Ganduka matukio. Karibu tena kwenye EEW TV, Gandua anafunua matukio ulimwenguni. Karibu kujua yote yaliyofunuka na kuganduka nasi EEW TV. Leo tuko moja kwa moja nchini Tanzania, nchi inayopatikana katika Afrika. Leo tu wako kwenye maazimisho ya Muungano uliofanyika mwaka 1964. Tanzania iko kwenye kumbukizi ya Muungano ambao ni takribani miaka 58 toka Muungano huu uliofanyika, ambao kati ya nchi iliyokuwa inaitwa Tanganyika na nchi inayoitwa Zanzibar. Kutokea kwenye waasisi wao wawili ambao ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyokuwa anaongoza nchi ya Tanganyika na Mheshimiwa Karume ambaye alikuwa anaongoza Zanzibar. Leo ni takriban miaka 58 kutoka kwa waasisi hao kuunganisha nchi ya Tanzania kuwa nchi moja kabisa yenye kushirikiana kwa kila kitu. Leo tumeambatana kujua yaliyojiri huko kwenye Muungano. Katika maazimisho haya, Rais wa Tanzania wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangaza kutoa msamaha kwa wafungwa katika magereza mbalimbali nchini Tanzania. Takribani ya wafungwa 3,845 wameachiwa huru kutokana na mamlaka aliyopewa mkuu wa nchi huyu Samia Suluhu Hassan. Ametangaza kuachiwa huru wafungwa 3,845 kutoka kwenye katiba inavyomruhusu, ibara ya 45 nambari 1. Karibu tena, endelea kuwatch. Hii ni EEW TV.